Vita vya Iran vimeleta ongezeko kubwa la bei ya nishati duniani, hali inayowanufaisha moja kwa moja wazalishaji wakubwa wa mafuta na gesi kama Urusi. Hata hivyo, wataalamu wanasema faida hii ni ya muda mfupi na uchumi wa Urusi uko katika hali hatari zaidi. Kufungwa kwa karibu kabisa kwa Ghuba ya Hormuz na Iran kumechochea ongezeko la bei ya mafuta na gesi duniani, jambo linaloongeza mapato kwa Urusi na mataifa mengine duniani ambayo yanauza mafuta. Kwa mfano, mafuta ya Urals yalipanda zaidi ya dola 60 kwa kila bari na kufanya Urusi kupata karibu dola bilioni 9 kwa mwezi kutokana na ongezeko hili. Sergei Vakulenko, mtafiti wa Carnegie Russia Center, alibainisha kwamba hata nchi zilizokuwa zikipanga kununua mafuta madogo kutoka Urusi kama India, sasa zinarudi kununua zaidi ya kiasi kilichojadiliwa awali. Marekani pia ilitoa kibali cha muda wa siku 30 kwa nchi kununua mafuta ya Urusi yaliyozuiliwa baharini ili kupunguza shinikizo la bei ya nishati duniani. Zaidi ya mafuta, Urusi pia imepata mapato kutokana na mauzo ya helium, aluminium na mbolea ya nitrogen, ingawa haya hayana uzito kama mafuta duniani. Faida hizi zinawezesha Rais wa Urusi Vladimir Putin kuchelewesha kupunguza matumizi ya serikali katika sekta mbalimbali, hatua ambayo ingekuwa nafuu kidogo kwa wananchi wa Urusi. Licha ya faida hii ya haraka, uchumi wa Urusi bado uko hatarini. Kuongezeka kwa gharama za maisha, yani inflation, kwa sasa ni 5.9%, na benki kuu ya Urusi inashindwa kudhibiti shinikizo la bei kutokana na matumizi makubwa ya kijeshi na mwelekeo wa uchumi kuelekea kuunga mkono mashine za kivita. Pia kuna tatizo kubwa la upungufu wa wafanyakazi, bei za chakula zinazoendelea kupanda na vikwazo vya kimataifa vinavyoikumba nchi ya Urusi. General Richard Shirreff, rais mstaafu wa NATO, alibainisha kwamba faida ya muda mfupi kutoka kwa vita vya Iran haionyeshi hali halisi ya uchumi wa Urusi, akilinganisha hali hiyo na mlima ambaye yupo kwenye urefu wa zaidi ya futi 8,000 na mwili unaanza kujilisha mwenyewe. Hali hii ni hatari kwa muda mrefu, lakini kwa sasa Putin anapata faida za kifedha kutokana na vita hivi. Vita vya Iran pia vinaondoa muda na rasilimali ambazo Marekani ingelipa kutuma msaada kwa Ukraine. Kwa mfano, Marekani ilitumia mara 4 idadi ya makombora ya Patriot katika siku 4 za mwanzo za vita kuliko yote iliyotumia kwa Ukraine katika miaka 4 iliyopita. Hali hii inamaanisha kwamba rasilimali za kijeshi hazitumiwi kwa Ukraine, na hivyo Putin anapata faida ya kijiografia na kifedha. Kwa muda mfupi, vita vya Iran vinaonekana kuwa na faida kwa Urusi, hasa kutokana na ongezeko la bei ya mafuta na nishati duniani. Hata hivyo, uchumi wa Urusi uko katika hali hatari, unaokabiliwa na changamoto za muda mrefu, kutoka gharama za kijeshi, ukosefu wa wafanyakazi hadi vikwazo vya kimataifa. Hii inaonyesha kwamba faida ya sasa inaweza kuwa ya muda mfupi na hatari kubwa ya kiuchumi bado ipo.